zaidi ya watu milioni 40, ikiwa ni pamoja na zaidi ya makabila 400 ya wenyeji, wanaishi katika msitu wa Amazon na wanategemea asili kwa kilimo, mavazi na dawa za jadi. Wengi wanaishi katika vituo vikubwa huko Amazon, lakini wakaji wote wanategemea fadhila asili ya Amazon kwa chakula, makazi na riziki. Vikundi vya kiasili kama vile Yanomamo na Kayapo wamekuwa wakiishi Amazon kwa maelfu ya miaka. Polepole walikusanya ujuzi wa kina wa msitu wa mvua na mbinu za kujikimu kutokana nao. Waawa ni watu wanaoishi katika msitu wa mvua wa Amazon Mashariki. Kuna takribani wanachama 350 na 100 kati ya hao hawana mawasiliano na ulimwengu wa nje. Wanachukuliwa kuwa hatarini sana kwa sababu ya migogoro na maslahi ya kukata miti katika eneo lao. Kabila kubwa ndani ya msitu wa Amazon, kabila ya Yanomamo lenye watu takribani 30,000 walijitenga, ambao wanamiliki hekta milioni 9.4 kaskazini mwa Amazon, eneo lenye ukubwa sawa na jimbo la India na la Marekani na kubwa kidogo kuliko Hungary. Lakini kabila kubwa la Amazon nchini Brazili ni Tucuna. Amazon ni mojawapo ya kimbilio la mwisho hapa duniani la wanyama kama jagwa, tai hapi, pombo wa mto wa waridi, na ni makao ya strosi, nyani weusi na viura wenye sumu. Ndani ya msitu huu wa Amazon kuna aina 40,000 za mimea, aina 30,000 za samaki wa maji safi na aina zaidi ya 370 za reptilia. Kando na kuinda, kukusanya matunda pori na karanga na uvuvi, watu wa kiasili pia hupanda bustani ndogo kwa ajili ya vyanzo vingine vya chakula kwa kutumia mbinu ya kilimo endelevu inayoitwa kilimo cha kuhama. Katika jamii za Amazoni, wanaume wana kazi kama vile uvuvi na uwindaji, wakati ni wanawake ambao wanatunza mazao na mashamba. Ardhi iliyo karibu na mto Amazon ina rutuba sana ambayo inafanya kuwa nzuri kwa kilimo. Watu wa hapa kwa ujumla hupanda mazao kama vile mananasi, tapioka, viazi vitamu, mihogo yani manioki, kahawa, mahindi na kakao. Hadi sasa angalau spishi 40,000 za mimea, mamalia 427 kwa mfano jagwa, antiatal na ota kubwa, ndege 1,300 kwa mfano tai, toucan na huatizin, reptilia 378 kama boa, zaidi ya amfibia 400 kama vile duck, poison frog na karibu samaki 3,000 wa maji baridi, mmoja akiwa ni pamoja na piranha, wamepatikana katika msitu wa Amazon. Msitu wa mvua wa Amazon ndio hifadhi tajiri zaidi yenye aina nyingi zaidi za kibiolojia, iliyo na aina milioni kadhaa za wadudu, mimea, ndege na aina nyinginezo za maisha, nyingi ambazo bado hazijarekodiwa na sayansi. Uoto asili hujumuisha aina mbalimbali za miti. Msitu wa Amazon una thamani zaidi ya dola trilioni 1.105. Hiyo ni kufikia mwaka 2022. Msitu wa Amazon sio tu kwa ajili ya chakula, maji, kuni na dawa, bali husaidia kuleta utulivu wa hali ya hewa. Karibu tani bilioni 76 za kaboni huhifadhiwa katika msitu wa Amazon. Miti katika msitu wa Amazon pia hutoa tani bilioni 20 za maji kwenye anga hewa kwa siku. Ina jukumu muhimu katika mzunguko wa kaboni na maji wa kimataifa na kikanda. Bonde la Amazon lina aina kubwa zaidi za spishi za mimea duniani na wingi wa wanyama, tofauti na vichaka vinavyopatikana kusini na mashariki. Eneo la Amazon linajumuisha maeneo makubwa ya misitu ya mvua, nyasi zilizotawanywa sana na vinamasi vya mikoko katikati. Huo ndio msitu wa Amazon.